process now. Mawaziri 15 wakiwemo wale ambao wako kazini sasa na pia waliohudumu na kuachishwa kazi au kuacha wakati wa uongozi wa Governor Sonko wote sasa wana miadi na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, mawaziri hawa ndio wanaopaswa kujisalimisha mbele ya EACC kuanzia tarehe 19 mwezi huu, yani siku ya Jumanne. Joyce Kinyanjui, ambaye ni karani wa baraza la mawaziri, pamoja na Samuel Kinyanjui, anayehudumu na yeye mwendo wa saa 3 asubuhi. Saa 8 ni Peter Kamau Mugo, ambaye ni msaidizi wa gavana, katibu wa kaunti Lebo Ole Morintat. Huku tarehe 20 ni maafisa Christine Reri, Winfred Gathagu na mawaziri Larry Wambua, Mohamed Dagane, Hitan Majevda. Huku tarehe 21 mwezi huu, mawaziri Veska Kangogo na Alani Gambi, Lucia Mulwa, Pauline Kahiga, Newton Munene na Charles Kerich. Wote hawa wanatakiwa kufika mbele ya tume hiyo kuelezea jinsi wanavyoendesha kazi zao, ikiwa ni pamoja na madai ya ufujaji wa fedha na utendekazi wao jijini. Aidha wanatakiwa kubeba stakabadhi zao za utezi wao kazini, ambapo watahojiwa kuhusiana na jinsi wanavyofanya kazi zao. Sasa so far I've got 4 summons. One governor in a span of 2 months. Ndio nitisho, lakini nataka kusema hakuna mountain intimidation itanisimamisha. Haya yanajiri wiki tu baada ya gavana wa Nairobi kufika kwenye makao ya EACC. Wewe mtufungulie matuende bwana, wachani ushenzi. Kijana ambapo baada ya kuhojiwa kuhusiana na taarifa aliyoipa tume ya EACC kabla ya kuwa gavana, alidai kuwa EACC inamchunguza visivyo na hata kufika mahakamani na kuishtaki. Sonko anadai kuwa aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni Abdi Guyo amekuwa akiwapa EACC taarifa zisizo na msingi na kupelekea masaibu yake na hata kutoa picha za kamera za CCTV ambazo Guyo anadaiwa kukutana na EACC. Kwa upande wake, Guyo anadai Sonko ndiye sababu ya migogoro kwenye bunge la kaunti. The governor should be invited here and he should tell the Senate why 1.5 down the line he does not have a deputy governor. This county is dead. Shukri Wachu, K24, Weekendi.